Siku ya Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu na asifiwe. Ndugu zangu, dada zangu, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kukubariki na uhai katika uso wa dunia? Umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu hata ukiwa katika hali ya aina gani? Maana katika hiyo hali, iwe ya maumivu, iwe ya kulia, iwe ya aina gani, iwe ni ya kufurahia, katika hizo hali zote, maana Mwenyezi Mungu yuko nasi kila wakati, anatupenda kila wakati. Mshukuru tu katika hizo hali. Mshukuru. Wakati ambapo unamshukuru, sasa anza na kumuomba na kumwelezea ni kipi ambacho unahitaji kutoka kwake. Mwanzo na kumshukuru. Na wakati ambapo tunaombea mambo yetu mbele zake, tukumbuke kwamba hata kutaja tu mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakaweza na kutendeka. Mwenyezi Mungu akitazama une hiki kinakufaa na umeweza na kumuomba, wakati wake umefika, hakika utaweza na kuona kwamba ameweza na kukubariki nacho. Omba kila wakati mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakaweze na kutimia katika hiyo hali ambayo upo kwa sasa. Basi karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Nikikushukuru sana kwa sababu hakika umekuwa ni wa baraka, wewe mpenzi mtazamaji wa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Reverend yuko hapa tayari kabisa ili akaendelee na kutufundisha mengi, akaendelee na kutuinua kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tunaendelea naye bado ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate, Machakos, Sub-Headquarters. Karibuni. Mpendwa, na kualika tena siku ya leo ili tukaweze kulitazama neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 6 na mstari ule wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari ule wa 6. Basi mwambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa nyinyi mtoke nchini ya misiko ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo linatutia nguvu. Nena nasi sawasawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Wapendwa, siku ya leo ningelipenda nikutie moyo na kukwambia ya kwamba mwaka huu wa 2026 Mungu atakuokoa na atakukomboa. Mungu atakuokoa na pia atakukomboa. Tunaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika nchi ya utumwa miaka mingi, wakatezwa, wakatumiwa vibaya na watu wa kule Misri. Hawakupata amani, hawakupata hata kuwa na furaha katika maisha yao. Lakini tunaona Mungu akinena naye Musa, anamwambia ya kwamba akanenenda na kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa ambao walikuwa nao. Na tunaona Mungu akinena na Musa, akawaambia wana wa Israeli, maana walikuwa ni kama hawataki kuondoka, ni kama hawakuwa wanaamini ya kwamba Mungu atawatoa katika utumwa. Na Mungu ananena na Musa, anawaambia ya kwamba waambie hawa wana wa Israeli ya kwamba yeye ndiye Mungu aliye Jehova, atakayewaokoa kutoka katika mikono za watu ambao waliwatumia vibaya. Wapendwa, mwaka huu wa 2026
Mungu angelipenda kukuokoa na hata kukukomboa. Mungu angelipenda kukutoa katika mikono ambayo umetumiwa vibaya, mahali ambapo umetumika ni kama wewe ni mtumwa, mahali ambapo umeishi ni kama hauna tumaini. Mungu anasema ya kwamba huu ni mwaka wa kukombolewa, huu ni mwaka wa kuokolewa, huu ni mwaka ambao tutaona wema wa Mungu, huu ni mwaka ambao Mungu anataka kutuelekeza tukae maisha ya furaha, tukae maisha ya tumaini. Mungu wetu anasema ya kwamba atatuokoa na atatukomboa. Tumekaa maisha ya kulalamika, tumekaa maisha ya kunung'unika, tulipoona uchumi ukibadilika, hata wakati ambapo tuliona mvua ni kama ikakawia, watu wengi walikosa tumaini, watu wengi walilalamika, watu wengi walinena yasiyo mema. Lakini mwaka huu wa 2026 Mungu ananena na anatoa ahadi ya kwamba atatukomboa, atatuokoa, atatuondoa katika maisha ya kunaswa, atatuondoa katika maisha ya kukaa kana kwamba hatuwezi kuendelea. Licha ya mvua kuwa ilivyokuwa, wapenda usife moyo, wapenda usione kama Mungu ametusahau. Anasema ya kwamba atatukomboa katika changa la njaa. Mungu wetu atatukomboa katika changa ambalo economy iko vile ilivyo. Mungu anahakikisha ya kwamba atakukomboa. Kaa maisha ya kuamini, usiwe kama hawa Waisraeli ambao waliona ni kama hawatakombolewa. Kaa maisha ya kuamini ya kwamba Mungu atakukomboa, maana yeye ndiye Mungu anayeokoa watu wake, ndiye Mungu anayewatenda vyema, ndiye Mungu aliye na uwezo. Alikuwa na uwezo na akaweza kuonyesha uwezo wake kupitia hata ishara alizotenda, wakaamini ya kweli kwamba ni Mungu alikuwa amenena na Musa. Hata nami nakwambia ya kwamba amini neno la Mungu, atakukomboa na atakuokoa katika yale masito uliyopitia, hata katika magonjwa atakuokoa, hata katika hali ya kifedha atakuokoa, maana yeye tu ndiye anayeokoa watu wake, anayewakomboa wanaomtumainia, wanaoliamini neno lake, wanaomngojea. Mungu atawakomboa na Mungu atawaokoa. Kwa hivyo mwaka huu wa 2026 ni mwaka wa kukombolewa na ni mwaka wa kuokolewa. Kaa ukiwa na tumaini na utaona wema wake. Mungu akubariki unapoendelea kutazamia ukombozi wake, na Mungu akubariki na kutende vyema. Bwana, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Uliwapenda Waisraeli hata walipokuwa katika nchi ya utumwa, ukatuma Musa mtumishi wako ili akaweze kuwaondoa katika nchi hiyo. Falme wetu, tunaomba mwaka huu wa 2026, wacha ukatukomboe, wacha ukatuokoe katika mikono za wale ambao huenda walitutumia vibaya, ukatuondoe katika kuhangaika, ukatuondoe hata katika changa la njaa. Muujiza wako ukatendeke, watu wako wakaone ukombozi wako, maana wewe ni Mungu unayekomboa walio wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Matendo makuu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yanashuhudia ama unjulikana na kusikika kwa watu wote. Baraka zile ambazo Mwenyezi Mungu ameweza na kutubariki nazo huonekana na wengi, haziwezi zikafichika. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, zidi na kutuata ushuhuda, zidi na kushuhudia na wengine, maana kupitia huo ushuhuda unaweza ukawagusa wengine, unaweza ukawatia moyo na kujua kwamba kuna Mungu ambaye ubariki watu wake. Huu mwaka kuna roho ya uoga. Shetani unjaribu sana kuweka ndani ya watumishi wa Mwenyezi Mungu wa Kristo.
Wewe umekaa sana, umeomba Mwenyezi Mungu, ukangoja hata wakati wake, ukaweza na kujitolea, ukaweza na kufanyia kazi ile ndoto yako. Maana huwa ninakuhimiza kwamba usiombe na ukae. Omba na ufanyie ile ndoto yako kazi. Amka ufanye kazi. Wakati ambapo umeweza na kufanyia ile ndoto yako kazi, umeomba Mwenyezi Mungu hivyo sana, amekubariki. Unakuja unapatwa na roho ya uoga. Shetani anakuweka roho ya uoga pale. Uwezi ukashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu. Uwezi ukashuhudia zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nazo. Maana wakati ambapo unaongea unasikia wengine, huyu anapenda sana kujionyesha. Mbona ule wakati ambapo nilikuwa ninateseka hamkusema ninajionyesha kupitia kwa kuteseka? Lakini unasikia kwamba hata kanisani pale wakati ambapo unaendelea na kutoa sana, watu unasikia kwamba wengine huyu anapenda sana kujionyesha kwa hili kanisa. Anapenda sana. Kwani yeye ushindia kubariki mtumishi? Kama wewe unaumwa sana, si ubariki mtumishi kama yeye? Kama unaona ameweza na kutoa, si utoe kama yeye? Mbona uendelee na kuongelea mwenzako na wewe hautoi? Na wewe mwenzangu, wakati ambapo umeweza na kuongelelewa hayo, mbona ufike mahali useme kwamba sitakuwa nafanya hili kwa sababu ya mtu fulani? Je, huyo mtu ni yeye amekubariki? Kuna Mungu amekubariki na hicho ambacho ulikuwa unamfanyia kazi nacho. Wakati ambapo umeweza na kuamka na kusema kwamba hautakuwa unakitoa, utakuwa unakipeleka wapi? Na wakati ambapo hiyo baraka itaweza na kusimamishwa, utafanya namna gani? Mtolee yule ambaye aliweza na kukubariki. Wacha waongee. Toa ushuhuda. Wacha waone kwamba ni kweli kabisa unafurahia zile baraka Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nazo. Lakini sio kukaa tu huko kwa kona, sitaki kuonekana sana, sitaki kujionyesha. Nikifanya hili nitaweza na kuonekana. Watakuwa wanaongea. Wacha waongee na umfanyie Mungu kazi. Wewe unajielewa, unajua moyo wako Mwenyezi Mungu anakuelewa hata zaidi. Moyo wako anauelewa. Toa ushuhuda kabisa. Acha kuongopa watu. Toa ushuhuda. Na wakati ambapo umeweza na kukuongelea kwa sababu umeweza na kutoa hiki, ongeza next weekend, next Sunday. Toa hata nyingi kabisa. Ili ukaweze na kuaibisha shetani. Toa ushuhuda kabisa. Matendo ya Mungu yanashuhudia nguvu zake. Wakati ambapo unaonyesha hayo matendo, nimebarikiwa. Kile cha muhimu na kile ambacho ningekwambia kwamba usije ukaanza tu maringo ya pale na pale, pride, kiburi. Kiburi ukwambia kwamba ni original sin. Ndio ilianza na shetani huko juu mbinguni, kaweza na kumwangusha. Usije ukapatwa na pride kutokana na zile baraka ambazo uko nazo. Lakini matendo ya Mungu yanashuhudia nguvu zake. Unakuwa huwa unaonyesha nguvu zake. Kumbuka na usimulie aliyokutendea Mungu ili wengine wamjue na kumcha. Wasimulie. Kuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu amekutoa, amekuinua, amekuweka tu mahali. Ili wengine waweze na kujua na kumcha Mwenyezi Mungu. Na wajue kwamba kuna Mungu ubariki. Na ukitazama hivi, yes, watu wanaona kwamba huyu pastor amebarikiwa, nimebarikiwa. Acha kujificha huko. Na wakati ambapo umebarikiwa unasema kwamba hata hilo kanisa uonekane, na ulikuwa pale kila wakati ukiomba, ukisema kwamba mtumishi niombee. Washirika wenzangu niombeeni. Nikaweza kubarikiwa. Ukibarikiwa tukuoni tena pale kanisani. Umeenda wapi? Ukishiwa ndio utarudi? Najua kwamba hakuna yule ambaye angependa akaweza na kuishiwa tena. Kama utaki kuishiwa, kama utaki hizo baraka zikaweze na kuisha tu vile ambavyo utakuwa unajua, dumu pale kanisani. Fanyia Mungu kazi na kile ambacho ameweza na kukubariki nacho mwaka. Toa ushuhuda hata kwa matendo. Mungu na tubariki na bariki neno lake. Reverend, tumeshukuru, barikiwa. Siku ya leo kuna ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba ya ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka.